Karibu sana katika ujasiriamali msikilizaji. Katika video ya siku ya leo naenda kushare na wewe malighafi ambazo zinatumika katika utengenezaji wa sabuni za vipande pamoja na sabuni za miche kama zinavyoonekana katika video ya siku ya leo. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kupata maarifa ambayo yatakusaidia. Bila shaka uko na diary pamoja na kalamu kwa wale ambao wanapenda kuandika katika somo la siku ya leo. Naenda kukufahamisha hayo mambo muhimu. Awali ya yote nimekuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Hiki ni kitabu kizuri sana ambacho kinaweza kumsaidia mjasiriamali yeyote ambaye anapenda kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine ya kufika mahali. Ndani yake nimekuandalia nini? Nimekuandikia utengenezaji wa sabuni za magadi, utengenezaji wa sabuni za vipande, utengenezaji wa sabuni za miche, utengenezaji wa sabuni za kuogea pamoja na utengenezaji wa sabuni tiba. Vile vile kwa wale ambao wanapenda kujifunza kupitia madarasa yetu online au unahitaji nakala ya kitabu soft copy au hard copy, utanitext kupitia 0783500971. Kwa hiyo twende pamoja. Katika utengenezaji wa sabuni za miche pamoja na vipande, ziko malighafi au ingredients ambazo lazima uwe nazo au lazima uzitumie kwa ajili ya kupata bidhaa ambayo ni nzuri. Malighafi ya kwanza ambayo huwa inatumika kabisa na kubwa kuliko zote ambayo haiepukiki, lazima tuwe na mafuta yenye asili ya kuganda. Mfano mafuta mazuri ambayo tunapaswa kuyatumia ni mafuta ya mise au mafuta ya mbosa. Mafuta haya yanazaliwa na mmea ambao unaitwa mchikichi, na mmea huu mara nyingi unapatikana Kigoma, aidha Morogoro pamoja na Kyela mkoani Mbeya. Sasa ukiwa na ile mafuta ya kuganda, hiyo ni malighafi ya kwanza. Yakiwa yameganda, basi katika uzalishaji lazima uyayeyushe yawe katika hali ya kimiminika ili yawe tayari katika matumizi. Malighafi ya pili ambayo tunapaswa kuitumia, lazima tuwe na caustic soda. Hii ni kemikali msikilizaji ambayo inaweza kukuathiri ikiwa hautavaa vifaa kinga. Kwa hiyo basi ukiwa unatumia caustic soda ni muhimu sana ukavaa vifaa kinga ili kujikinga dhidi ya kemikali. Kemikali hii inakuwa mithili ya unga kama nilivyoonyesha katika video iliyopita, lakini haitumiki kama inavyoonekana. Kwa hiyo lazima uchukue maji na utaidiluti kupitia hayo maji. Lakini pia hapo katika kudiluti kati ya caustic soda pamoja na maji kuna kipimo maalum ambacho unapaswa kukizingatia, ambacho kipimo hicho utakipata katika kitabu aidha katika madarasa yetu WhatsApp. Kwa hiyo lazima uchanganye siku moja kabla ya siku ya uzalishaji. Ikiwa kesho unazalisha, basi utaunganisha caustic soda leo pamoja na hayo maji. Kwa hiyo mpaka kesho itakuwa imepoa. Baada ya kupoa, utachukua hydrometer na kuconfirm kile kipimo ambacho unataka kitumike. Aidha kama unatumia bome 28, 29, 30, 31 kulingana na formula ambayo unatazamia kuitumia. Malighafi nyingine ambayo ni muhimu zaidi, lazima tuwe na sodium silicate. Sodium silicate ni muhimu kwa nini? Kwa sababu yenyewe inatusaidia kupunguza makali ya kemikali hii ya caustic soda, ili kwamba watu wengi wasichubuliwe na sabuni, aidha sabuni isiwe inawasha wakati wa kutumia, lakini pia inaleta ugumu fulani ambao unasaidia hii sabuni isiweze kuisha kabla ya wakati wake, au ugumu fulani ambao unasababisha sabuni kuchelewa kuisha. Tofauti na sabuni zingine, wasipoweka sodium silicate basi inaweza kuisha pasipo kuwa na mpangilio mzuri, au ukiweka juani basi inakuwa na uwezo wa kuyeyuka hata kwa ile mionzi ya jua. Malighafi nyingine, lazima tuwe na perfume. Perfume kazi yake nini? Perfume kazi yake ni kuweka manukato mazuri kwenye bidhaa yako ya sabuni, kwa sababu watu wengi wanapokuwa wanaogea au wanafulia, wengi hupenda manukato. Na perfume ziko za aina nyingi. Kuna orange, kuna lemon, kuna strawberry, kuna lavender, kuna yomo, kuna pink passion na zingine kadhalika. Kwa wale ambao katika madarasa yetu, nafikiri tunajifunza aina mbalimbali za perfume na ni wapi ambayo inafaa kutumika perfume fulani. Baada hapo msikilizaji, tunakuja kwenye swala la rangi. Rangi haina ulazima, lakini inapendezesha kama tunavyoweza kuona kazi ya leo. Unaweza kuona kwamba sabuni hii hapa ya pink ambayo imekatwa vipande pamoja na sabuni hii hapa ya mche wa njano ambayo haijakatwa vipande, kuna namna fulani unaweza ukajua kwamba zinatofautiana, na kinachotofautisha hapa ni kitu kimoja tu ambacho
ni rangi tu peke yake, lakini ingredients zingine zote zimetumika zile zile. Kwa hiyo rangi huleta ladha fulani nzuri ambayo inaleta muonekano wa kupendeza. Karibu sana. Ukipenda kujifunza zaidi, unaweza ukanitext kupitia hizo namba, aidha unataka kitabu au unahitaji madarasa yetu kupitia WhatsApp.